Your trip here, Leo. Your plan really like you only take my activities too. Bila kuonyesha nilikuwa na nani, nilikuwa nafanya nini. Inawezekana? Inawezekana, na mimi niko na shuti za kwangu. Yes. Sasa nimekuambia kwa una shuti yako kwa vipande vyao. Una vitengo. Like na mambo yote ya kitakatifu. Kama ulileta huku uniambie unanipenda mimi nishakubali. Nakubali kabla ya. Tukitoka hapa tuende tu nyumbani. Ah. Let's go. Hey. Unaenda uanze pale kwa tunashuka. Subiri. Tunaanza. Ah. Subiri huyu ashuka hapa aanze na yeye. Let's go. Hey. Unaenda uanze pale kwa tunashuka. Subiri. Tunaanza. Ah. Subiri huyu ashuka hapa aanze na yeye.